pesa mimi nimetafuta. Hamjui vile nimekimbia na Nairobi. Hamjui. Na kwenda na mtata nikezea. It's not at this time it's not going to work. It will not work. It will not work. It's mimi niwe nikitukanwa. Mtu anafanya kazi mbaya, kwaaka kwa ukuta, na mimi natukanwa, mama akibeba hiyo matusi yangu. This time round, wacha walitukane elsewhere, but not kwa mambo ya mijengo. Hii mawe, kuna quality. Kuna quality mbaya, ambayo haiwezi jenga nyumba ya ghorofa kama hii. Let us not go for cheap. Build ukijua ni watoto wetu wa Kenya. Haijalishi umetoka from which part of Kenya. You are building for Kenyan children. Build with quality. Na wewe engineer, unapopewa elfu 20, biongio umesali payment certificate. Kama mchezo walifanya shandukusi. Shandukusi, baada ya jamalisika. Almost 85%. But can you imagine the big amount imelipwa yote? Bicho wamekata kumaliza korofa. Pesa ilipwa yote? Makosa ni ya nani? Sitakubali wakati huo.